The independent church is a church of our independent struggle. Ino ni okanithere ya huru nilewe ya adhi. Na kuoguo munyitane na makanitha maria mangi gutetera andu aya tondu matire na ateteri. We have a few leaders, great men and women. Aya meha hanagi tutari na wanini aria matigitu makirugama na wajiku itungati cia ruriri aria angi othe ni akuhangira nda ciao. Atete ruogiri igana nwe die ginyanyi no leo muciarite nita maguru kirio ni besha na ke mwene besha ni amamenyete na akauga everybody has a price niguo mare gatha atete na doa mautikinyo na marakara nitugoka na besha matimu we wega matimu. Hiyo tuliaga mbese siya mudu, tukachoka tukahiga mukawa. Juge ni dake na muno ni kanithoyu, na kuwaya ni mwaina wega. Thank you very much. And Brigade, you are wonderful. Kwa kena muno. Na tuku dinavere na kugosha Mwathani. Na alia mare sidi ya mena hinyamu igimu noli, malikane kwe raga ike. Wenda kumemia gai mumemie. Turoni rea buge, matulikite mararuma mudhikafu uwitu muheria. A member of parliament, akaruma a bishop wa diocese. Todu wabesha ili ya maiete na ili ya menashio. Ni urugari wabesha. Mara hea hea ko hea hea uwo. Uwo ni jugeri dake na muno. And onani nogo taidhiri lia. Kauduka umuena ko. Nguvaga na munyoro ukiogere ngiri 500 nigetha ndireka na roho nigetha buroti yo mugure na mwaji agwaka mutuire turehe mahiga let me say the church the voice of the church is the voice of God. And the church is the conscience of the nation. In these difficult times, when parliament has been captured, and only a few leaders can dare to speak for the people, the church must take up that space and speak for the people. Tumeona ile Catholic bishops wameongea, tumeshukuru sana. PCA, Anglican, hata wakulino juzi wameongea. And we depend on the church because the level of impunity that has been in this country imekuwa juu sana. Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho na muna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki, wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel. Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption. It's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate. Mulisikia mashitaka? Ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani nilisema ni mbaya. Hata sasa hii president amesema ni mbaya. Hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya America. He only responded after that suspect was indicted in the United States.
It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother, President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John, chapter 8, verse 31, which says, and you will know the truth, and the truth shall set you free. Let him agree to listen to the people of Kenya, because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla America waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wakenya walikuwa wameongea lakini hakuna mtu anasikiza. Siku kulikuwa mambo ya avocado, huyu mureu alikuja kuniona. Taxation ya watu ya makorofia. Wakulima wakiwa melia, they came to see me. Nikaita hiyo watu ya avocado kuwasikiza. Niliitwa nikasomewa, nikaambiwa niko na ukabila because walikuwa wametoka Murang'a. Siku tumekuwa na shida ya taxation ya watu ya biashara pale Nyamakema, pale Taveta Road, pale Nyamakema. Walikuwa nalipa container 2.5, ikaongezwa mpaka 3 million, nikawaita kuwasikiza. Nikaambiwa ni ukabila.